Pia tunamshukuru mfadhili huyu ambaye anaweza kutuletea sisi sadaka hapa katika kijiji chetu cha Kandwi. Pia tunamuomba baada ya sadaka hii aendelee kutuletea sadaka nyingine. Yaani asichoke. Atuletee sadaka kwani hali ya maisha kwanza ni ngumu. Pia tunashukuru viongozi ambao wametoa kazi hii kusimamia hili zoezi zima la kugawa hizi sadaka. Mwenyezi Mungu ajalie heri na baraka. Pia tunawashukuru na wale wanaosimamia msikiti huu ambao umejengwa katika kijiji chetu. Mwenyezi Mungu ajalie heri na baraka.